Chop, chop. Ibang na mic kumezima. Oja. Ibu tap, tap, tap. Like on, eh. Kumezima. Tap, tap. Baba. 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 Sini wa baba. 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 Jeshi ya baba. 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 Sini wa baba. Thank you.
Haya. Vijana hoi. Vijana hoi. Vijana hoi. Sawa sawa. Vijana. Leo. Tuliamua kuhisi vile wananchi wa kawaida wanahisi kila siku. Nimetoka nyumbani, nimetembea na mguu mpaka stendi ya matatu, nikanunua gazeti, nikaingia ndani ya matatu. Kutoka kule upande ya Ngong tukaja moja kwa moja Karen Dagoreti mpaka hapa ndani ndani town mwenyewe. Waliniambia ati kila siku kutoka Ngong hadi town hapa wanalipa shilingi 150, kurudi 150, kila siku ni shilingi 300. Wakaniambia unga 250, sukari karibu 500, wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule haya yote, kwa hivyo imekuwa adimu sana. Wakaniambia mimi wamechoka, wamechoka, mmechoka, mmechoka. Nikaenda pale, nikatoka, nikaenda pangine wakapanguzia mimi viatu pale, alafu nikaenda pale kutoa heshima kwa marehemu Tom Mboya, kisha nikaenda nikatoa heshima kwa marehemu Dedan Kimathi. Alafu sasa wamama walinialika hapa chakula ya asubuhi, breakfast, ambao wanajiita ni matractors, tinga tinga, mama tinga tinga, hawa ndio wamenilisha hapa siku ya leo, wanipatia mimi ile chakula ya asubuhi ili niwe na nguvu sana. Sawa sawa. Sasa neno ni moja peke yake, siku ile ya Ijumaa, shukrani sana kwenu nyote. Shukrani sana sana kwenu kwa Wakenya wote. Mulijitokeza. Mulijitokeza. Mkaonyesha ujasiri, ukakamavu ya kusema nyinyi mko tayari, sio? Tukaja nao hapa mpaka hapa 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 katika town. Pale ndio wakaanza kunipiga mimi risasi. Hapo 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 yule jamaa. Sasa huyu jamaa anajulikana pale yeye natoka, kila mara yeye ananiwinda kama mnyama. Namwambia yeye Mungu iko. Mungu iko na sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma. Sasa tumesema siku ya Jumatano. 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 Mko tayari? Mko tayari? Tumesema sisi si majambazi. Sisi vile vile si wote ambao wanataka ugomvi kwa sababu ya ugomvi. Tunafanya kila kitu tunafanya na sababu. Tumesema Wakenya wana sababu. Pili, Wakenya wana nia. Tatu, Wakenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko kali ya maisha yao, sivyo? Gharama maisha imepanda. Tuliambia Ruto usiongeze mzigo zaidi, punda imechoka. Amekataa kusikia mambo ya finance bill mpaka itolewe, sio? Pili, tulimwambia mambo ya sava. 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 Tatu, mambo ya IBC.
IBC, nne mambo ya vyama, kununua wabunge wetu, kununua wabunge wetu na MCAs mpaka ikome. Sawa sawa. Sasa tutasanya masahihi milioni 15, 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari kuweka sahihi? Kuweka sahihi ili sionekane kwamba Raila anaongea tu peke yake, lakini ana watu nyuma yake. Nataka kila mtu aweke sahihi yake. Wale mahaslas yote waliongea juu ya mambo ya mahaslas, mama mboga, mama mboga, jua kali, jua kali, maseremala na kadhalika, sio? Sasa wote wamesahulika. Kwa hivyo tuko pamoja, si mko pamoja? Vijana mko tayari? Mko tayari? Nione mkono, nione mkono, mkono, mkono. Halo, hamjambo, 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 hamjambo. Sawa sawa. Wananchi, hamjambo. Nione salamu za baba, nione salamu za baba. Kwanza nataka nimshukuru sana nyinyi kutoka kwa wingi siku ya saba saba, na mlifanya kazi mzuri mwakaonyesha dunia ati punda imefanya nini. Wengine wanasema sisi tunasanya sahihi, tunamaliza wakati. Wajasoma katiba yetu inasema nini? Sisi tunajua wengi wa wabunge wetu wamenunuliwa. Sisi sasa tumerudi kwa wananchi kufanya uamuzi. Ndio kwa sababu sisi tunasanya hizo sahihi, na nahakika tukiungana pamoja na nyinyi tutapata sahihi milioni 15. Tutapata. Kwa hivyo tunataka siku ya Jumatano mjitokeze kwa wingi, tufanye maandamano ya amani. Nataka nione wale watajitokeza siku ya Jumapili. Asanteni sana. Baba, Baba, Jeshi ya Baba,
baba, sini wa baba, baba, yesu ndiye baba, baba, sini wa baba, baba, baba.